Mesame, lakini historia noti imbosi jamalizana nayo. Noti imbosi yalikuwa ngalele. Yani 600,000 kumbe, hawa wasichana wanatudanganyanga. Eh? Si malele. Hadi akina Michelo. So inakamutu wakikuja na the right amount. Neza tuwa msichana ule, neza tuwa msichana chukua lele. Akwe kabisa, akwe vizuri. Hmm? Bro, with the right amount, dema atachukua lele, anze kula Mercedes. Umsichana nimesoma hiyo poem yake, umsichana ameandika poem. Oh Mustafa, you are the man. Niliona hiyo video ya Musti, hata hiyo shati mimi ndo nilimnunulia. 600,000 mefanya noti imboa kwa Shakespeare. So with the right amount, Musichana anageuka. He mimi niliona hiyo Musti ya kibeba, hiyo mme, hiyo mawe. Hakuna mtu mnajua anafanya Nation Gazette ama Standard. Because this lady right now is in, she's inspired by 600K. Huh? 600K can make even a woman fly. Si alikuwa ngalele. Sai Musti akimuita mimi nakwambia huyu msichana mtamuona kesho akipigwa dogi pale. Ah? With the right amount. Unaweza badilisha msichana vile ana feel sexual. So mimi nitafute pesa alafu niwabadilishie Michelle, sawa? Nipatie hiyo kazi ndafanya.